katika hadithi ya pili. Athani hadithi ya pili ya Nabi Said al-Khudri, kutoka kwa Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu. Na huyu tunasisitiza ni Khudri, Khudri wako wanaoitamka dhali hiyo Khudh. Khudri, lakini fasaha yake ni Khud, Khudri radhiyallahu anhu. Ani nabiyyi sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa mtume rehma na amani zimshukie, qala, kasema: inna dunya hulwatun khadiratun wa inna allaha mustakhlifukum fiha fayandhura kaifa ta'maluna fattaqu dunya wattaqu nisaa fa inna awwala fitnati bani israila kanat fi nisaa, rawahu muslim. Hadithi hii mashuhuri sana katika ndimi za watoa mawaidha, na hasa wanapotaka kufanya mashambulizi kwa kina mama wanaitumia sana hadithi hii, eh? Ni ukweli wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia yakizungumzwa anatakiwa yazungumzwe katika wastani wake unaostahili, eh? Inna dunia, hakika dunia, hulwatun khadiratun, ni tamu tena mbichi, yani ya kijani. Neno akhdhar kwa Kiarabu inatumika kwa maana ya kitu cha rangi ya kijani na kitu kikiwa kibichi. Manake anakusudia bado haijakauka, sio mbichi kwa maana ile tuzisi ya kwamba kitu hakijawiva au kitu si kitamu kulika. Aa, manake bado haijawakavu, haijachakaa mpya. Dunia ni tamu tena mbichi, manake ndio kwanza hata sisi katika Kiswahili tunasema huyu bado kijana mbichi. Kijana mbichi manake nini? Bado hajatumika, bado ana nguvu zake, bado ana uwezo. Sasa dunia akasema ni tamu tena mbichi, yani wala haijatumika bado. Mtakavyoifanya nyie dunia bado haijatumika. Leo nilikuwa nazungumza na mtu mmoja, tukasema kwani hii dunia tangu imeumbwa mpaka leo wataalamu wanakadiria ni miaka mingapi? Hawa wanasayansi wanasema tangu kuondoka kwa Nabii Isa sasa hivi ndio 2000 na hii tunakwenda nayo na 10 na ngapi na 21, 2021. Sasa wanasema na kutoka Nabii Isa ukirudi nyuma mpaka kwa Nabii Daudi kiasi cha miaka 600. Ukirudi na mpaka kwa Nabii Musa wanasema kiasi cha miaka 1400. Ukirudi tena uko nyuma mpaka kwa Nabii Ibrahimu unapata hivyo hivyo. Kwa hivyo wanasema haifiki miaka 5000 hii dunia. Wao wanavyosema, wao wataalamu wa mambo ya historia ya binadamu wanasema haijatimia miaka 5000. Kama imefika ndio hiyo 5000. Lakini haya wanayazungumza kwa upande wa historia ya dini na kuja kwa manabii na hivyo. Lakini ukizungumzia hasa kuwepo kwa binadamu na ukizungumza kuwepo kwa dunia yenyewe, pana kazi kubwa sana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Je, mwanadamu hajapitwa na kitambo cha dahari, hajawa kitu chenye kutajwa? Yaani dunia imekuwepo tangu na tangu kabla hata huyu binadamu. Ya dunia lilikuwa tupu tu, lina wanyama, lina wadudu na kila kitu, hamna binadamu. Na watu wengi hawataki kufahamu kweli kwamba binadamu ndio kiumbe wa mwisho kuumbwa, wala si wa kwanza. Yaani mpaka sisimizi kaumbwa kabla binadamu, mpaka nzi kaumbwa kabla ya binadamu, miti, majani, vyote vimekuja kabla binadamu. Kwa sababu binadamu kaja ulimwenguni, vitu vishatimia. Yeye kavikuta vitu vyote vishakuwa tayari, samaki wapo, ndege wapo, kila kitu kipo. Ndio maana kule kwenye Biblia pia wakati mwingine kuna maneno yanaweza yakasaidia katika ufafanuzi. Inasema Adamu alifika duniani kama bwana harusi. Biblia inasema Adamu alifika duniani kama bwana harusi. Maana yake nini? Bwana harusi kwani anakuja mwanzo kwenye shughuli? Si anakuja mwisho? Ye lazima aje mwisho bwana harusi, kwa sababu ndo mwenye shughuli. Kwa hivyo alikuwa nani, wote washafika, ndo mnamsubiri bwana harusi, na akichelewa mnalalamika. Apokelewe mambo yaanze na shughuli yaanze mpaka aje yeye, ndo mwenye shughuli. Kama zamani khatibu wa Ijumaa, siku hizi imepungua pungua. Zamani khatibu akiingia ndio sasa shughuli za sala ya Ijumaa zinafanyaje, zinaanza. Kwa hivyo kama Nabii Adam amekuja kama bwana harusi, na maana kila kitu kilikuwa kishatimia katika hii dunia. Ina kwa hivyo ulimwengu umeumbwa na vitu vimekuwepo kabla sisi binadamu. Lakini binadamu tunavyotamba katika hii dunia, utafikiri sisi ndio wa kwanza. Yaani kama vile tulikuja duniani afu kaambia Mungu, hakuna maji ya kutosha, leche maji.
Mungu wewe majani yameshapungua. Yete majani. Ah. Sisi tumekuta kila kitu kiko tayari. Lakini tunatamba, tunafanya jeuri katika hii dunia kwa sababu hatujisomi sisi wenyewe, hatujitafuti asili zetu, hatujisemi sisi binadamu, matokeo yake ndio tumefika. Tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo tunakwenda kwenye hadithi ya pili ya Abi Sa'id al-Khudri. Qala akasema inna dunya hakika dunia hulwatun khadra ni kitamu kibichi, tamu mbichi. Hulwa maana yake ni tamu katika lugha ya Kiarabu. Mpaka hii halwa imeitwa halwa kwa sababu ya ule utamu wake. Lakini wakisema halawiyat maana yake mpaka pipi zinaingia, tofi, peremende zote zinaingia katika tamtam, sweets. Lakini neno halwa sasa katika Kiswahili limebeba maana moja tu. Kwa sababu ehe, halua ile halua yenyewe tunoila inotengenezwa kwa uwanga, alafu ikatiwa kama ni njugu, siku hizi inatiwa korosho, ina vitu vingine inatiwa vya namna kwa namna. Na ziko wenyewe wanazijua mabingwa halua nyingi kwa Zanzibar nzima, ni wete ya Pemba. Kuna halua za kila aina, kuna halua inotiwa zaafarani, kuna halua ya manjano, kuna halua nyekundu, na Arabu nimeikuta mpaka ya kijani. Halua ya kijani pia ipo. Sisi tumeshazoea halua iwe ni kiza tu, kama silami tope. Tumezoea hizi nyeusi tu sisi Wahindi pia wanazo halua nyeupe, utafikiri labda kama vile zile tunazita nini, tofi au pera maziwa, utafikiri zimekaa hivyo. Hazipo pia nyeupe, lakini halua Kwa hivyo hapa tunasema dunia ni tamu tena mbichi, yani ndio kwanza haijakauka, haijachakaa hii dunia. Wa inna Allaha na hakika Mwenyezi Mungu, mukhlifukum mustakhlifukum, atakutawalisheni fiha ndani ya hii dunia, au ni mwenye kukutawalisheni nyinyi katika dunia hii. Fayandhura basi atizame, kaifa taamaluna, vipi mtafanya. Anakutawalisheni Mwenyezi Mungu katika hii dunia, ndio pale aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitafanya katika dunia hii mwakilishi au mtawala. Ndio maana wanazuoni wengine katika tafsiri pale wanasema aliposema neno khalifa malaika wakahoji, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Malaika wakasema ya rabbi, unataka kupeleka mtawala katika dunia hii atakayefanya uharibifu na kumwaga damu. Wanazuoni wanajiuliza swali, kwani malaika wanajua ghaibu? Malaika hawajui ghaibu, anayejua ghaibu ni Mwenyezi Mungu tu. Qul la ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Sasa hawa malaika kwa nini waseme huyu ataharibu na kumwaga damu? Na wao hawajui mambo ya mbele. Wakasema maana yake ni kwamba kabla ya hapo dunia iliishi viumbe wengine. Majini waliishi katika dunia wakafanya uharibifu na kumwaga damu. Kwa hivyo malaika wanavuta kumbukumbu kwamba wale walioangamizwa mbalimbali wakabakia kidogo tu salio lao wamefanya vile, na huyu naye atakuja kufanya yale yale. Ndio utabiri wa malaika. Na kweli kwa asilimia kubwa wanaosema malaika yanajitokeza katika dunia, lakini na wema vile vile upo kwa upande wa pili, na Mwenyezi Mungu ameuleta ulimwengu kama mtihani. Basi fayandhura, tatizama kaifa taamaluna, vipi mtatenda. Fattaqud dunya, basi tahadharini na dunia. Watakun nisaa, na tahadharini na wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israila, kwani mwanzo wa mtihani wa wana Israili kana tu nisai, ulikuwa katika habari ya wanawake. Na huyu chini kanambia katika kisa cha Haruta na Maruta, au wengine wakasema katika kisa cha Balaam bin Bahura. Haya maneno mengi yana mjadala kweli kweli katika kisa cha Haruta na Maruta na Balaam bin Bahura. Tutagusa kidogo tu kwa ajili ya kuleta faida, lakini haya ni mambo ambayo wanazozana wanavyoni. Wengine wanasema visa vyake vimeongezwa chumvi, havina ukweli sana Wengine wanasema ndivyo hivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hivyo ukasema tahadhari na dunia na tahadhari na wanawake, kwani mwanzo wa fitna wana wa Israeli ilikuwa katika nini? Katika wanawake. Sasa hivi visa viwili navieleza kwa ufupi sana alivyosema huko chini, sijui kwenye vitabu vyenu kama akasema. Kwangu mimi kataja huku chini kwamba wengine wakasema na katika kisa cha Haruta na Maruta, na wengine wakasema katika kisa cha Balaam bin Baura. Tunakianza kisa cha Haruta na Maruta kwa muhtasari, kama alivyosema Al-Imam Suyuti katika Durrul Manthur. Na wengine wamekitaja, lakini ikakitaja katika Durrul Manthur kwa kirefu zaidi kuliko vitabu vingine. Kuna maneno katika kisa hichi, si lazima kuamini yote yaliomo, lakini nitakueleza baadhi yake.
Wanasema katika hayo masimulizi kwamba malaika waliwahi kusema wakati fulani baadhi yao kwamba hawa binadamu kwa nini wanamuasi Mungu? Tungepewa sisi ule ulimwengu tusinge muasi Mungu. Tungekuwa tunafanya mema tu muda wote. Hawana maana kuwepo hao ulimwenguni. Kazio kufanya madhambi tu. Mwenyezi Mungu akawaambia, nimesikia mazungumzo yenu. Lakini nataka nikwambieni, hata nyinyi kama nitakupeni maumbile ya binadamu na utashi na mahitaji ya binadamu, mtakuwa kama wao katika kufanya makosa. Mnataka lithibitishwe hilo? Wakasema tuthibitishie ya Rabbi. Kasema basi wawili miongoni mwenu watakwenda duniani katika maumbile ya binadamu. Mmoja Haruta na mwingine Maruta. Wakajikuta wako duniani katika maumbile ya binadamu na ni wanaume wawili. Wamesahau kabisa kuwa wao ni malaika. Wamejiona ni binadamu waliozaliwa katika mji wa Babylon. Iraki. Mmoja anajulikana kwa jina la Haruta na mwingine anajulikana kwa jina la Maruta. Huyu Haruta wanadai katika mambo ya historia kwamba alikuwa anaitwa Haruta kwa sababu ya tabia ya kuvunja. Haruta manake vunja vunja. Ni mubalagha wa neno harata ambalo wanadai kwa katika asili lina maana ya kuvunja. Na Maruta ni mubalagha wa neno marata ambalo likiwa na maana ya kujenga. Yule vunja vunja, yule jenga jenga. Mmoja kazi yake kuharibu na mwingine kazi yake kutengeneza. Lakini nimesema katika haya si lazima kukubali yote yaliyosemwa. Mimi nasema yaliyosemwa mpate kufahamu tu juu ya kisa hiki kwa muhtasa. Lakini si lazima yote yawe yana uthibitisho kamili. Tumefahamiana? Sasa walikuwa na taaluma hapo. Yule Haruta akitaka kuharibu jambo lolote anaweza kuliharibu. Lolote. Ikiwa ndoa imekaa vizuri baina mke na mume, anaweza kufanya mambo ikavunjika. Ikiwa urafiki umekaa vizuri baina marafiki wawili, anaweza kufanya mambo urafiki kufanyaje? Ukavunjika. Ikiwa biashara imekaa vizuri, anaweza kufanya mambo biashara ikavunjika. Uongozi umekaa vizuri pamoja na raia, anavunja. Yeye kazi yake kuharibu tu, ni maharibifu tu. Mvunji. Na yule mwingine muhunzi, kazi yake kutengeneza. Na yule Maruta, yeye jambo lolote limeharibika anaweza kulitengeneza. Na kama halipo vile vile anaweza kulitengeneza. Kwa mfano, kuna mwanamume mbali na mwanamke mbali, anaweza kuwafanya wapendane mpaka waingie kwenye mambo ya mapenzi mpaka waoane. Watu si marafiki wajuane, anaweza kutengeneza wakajuana. Nchi imeingia zogo, anaweza kuipatanisha ikapatana. Jirani nchi jirani wakapatana, majirani binadamu wakapatana, raia na viongozi wakapatana. Yeye anatengeneza, yule mwenzake anabomoa. Basi wamejikuta wana vipaji hivyo, wamepewa na Mwenyezi Mungu. Washasahau kama wao ni malaika, wamejikuta ni binadamu. Sasa wana njaa, wana kiu, wanahitaji kubadilisha nguo, wanahitaji nyumba nzuri za heshima katika jamii. Wafanyeje sasa? Kila mmoja akaanza kutumia kipaji chake kwa ajili ya kutafuta riziki. Ikawa Haruta ni mwanga na Maruta ni mganga. Haruta ni mwanga na Maruta ni mganga. Yaani yule anaharibu si ndio mwanga? Na yule anatengeneza si ndio mganga? Ikawa mmoja mwanga, mwingine mganga. Wanakwenda hivyo, mwanga akaanza kutajirika na maisha mazuri na mganga akaanza kutajirika na maisha mazuri. Mwisho wakaanza kuwasiliana. Ee bwana, kuna jambo umeliharibu huko, umepata pesa nyingi sana lakini wewe umekwenda kulitengeneza. Nitakugeia chochote liache usilitengeneze. Na yule naye mganga, ee bwana, kuna jambo nalitengeneza hapa limeharibika, lakini nikipewa pesa nyingi na mimi nitakupa usilivunje. Wakaanza kuwa wanafanya kazi idara mbili kwa mashirikiano ya pamoja baina mwanga na mganga. Mwisho wakawa marafiki. Wakajisahau kabisa, hawana ibada, hawana ucha Mungu, hawana lolote, wako kwenye madhambi sasa. Na starehe. Malaika wakaambiwa na Mwenyezi Mungu, nimekwambia nini? Hebu kawatazameni sasa. Umekwenda kuwatazama, umeukuta hawako kabisa katika ule mwendo wao wa mwanzo. Ambe sasa nakwenda kuwaondoa duniani. Wameshafeli mtihani ule kwa ubishi wao.
akatumwa malaika katika umbo la kike. Na wanamdai, wanadai baadhi ya waandishi kwamba akiitwa Zuhura anang'ara safi kabisa, barabara mzuri. Alipofika akajifanya na shida, akaenda kwanza kwa mwanga, akaambia na matatizo, mtu fulani ananihangaisha, mpige ndumba, fanya hivi fanya hivi. Ambele te pesa, mimi sina chochote cha kukupa, basi nipe uchi wako. Akaambia haya, wakaahidiana, akamfanyia kazi yake, halafu akaanza kumtoroka. Akaenda kwa yule mganga, ah, unajua mimi nilikuwa na shida, lakini ule anadai uchi na hivi na hivi na nini, nisaidie. Na hivi akamsaidia, utanilipa nini? Kama mimi sitakulipa, akamwambia na mimi nipe uchi. Tayari wisha collide. Wote wako kwenye the same demand, wana mahitaji namna moja. Basi siku hiyo akasema, mimi naondoa udhia, nakupeni nyote wawili kwa wakati mmoja uchi, tukutane mahala fulani. Wote wawili wakaja, na yeye yuko pale kwenye chumba, akasema nitakupeni nyote uchi. Akavua nguo zote, lakini shati langu moja tu, munisujudie hapa. Mkishani sujudia tu uchi malieni, tafahamu mnakutaka. Ah, unajua hiyo, ah, nini bana, nyi kitu kidogo tu kuinama mara moja. Kawashawishi na kavua nguo, anazunguka, hamupati huu, mpaka mfanye hivi mfanye hivi, mishipa imesimama ndii. Akili zishahama kutoka burasi kwenda burasi mwingine, kutoka kichwa cha juu kwenda kichwa cha chini, hawamo kabisa. Ah, wakasema tunasujudu bwana wewe. Wamekwenda zao chini, hawajafika kugusa mapaji yao kwenye ardhi, pap, wakajikuta wako kwenye hadhara malaika. Washarudi kama walivyokuwa mwanzo. Mliambiwa nini? Nyie mkipewa utashi wa binadamu mtafanya nini? Hiki ni kisa kakieleza sana Ad-Durrul kwenye Durrul Manthuri Suyuti, na wengine wamesema katika vitabu vingine, lakini wengine wanasema kimeongezwa chumvi, wengine yamo ya kuingiza, yamo ya kutoa, eh? Lakini hiyo ndio habari ya Haruta na Maruta wanavyo isema katika vitabu. Nini uthibitisho wake? Haujawa mkubwa sana. Habari ya Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura anatajwa kwamba alikuwa ni mwana wa Israeli aliyeishi katika maeneo ya Yemen ya kaskazini. Yemen ya kaskazini imekaliwa sana na Waisraeli kwa miaka, na mpaka leo kule wapo wana wa Israeli. Ingawa asili yao ni kule kule Jerusalem, lakini wamehamia. Huyu bwana alikuwa mcha Mungu sana, mpaka Mungu akampa makarama, ikawa analoomba linakuwa, lolote analitaka analifanya. Watu wanafunga safari kutoka nchi za mbali kumwendea kwa matatizo yao na mahitaji yao, anawaombea yanakuwa. Mungu amempa karama. Na wengine wanasema hii ndio maana ya ile aya iliyosema katika sura la Araf, alam tara ila alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu shaytanu fakana minal ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil 'alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Wengine wanadai kwa ndio sababu ya kuteremka hii, wengine wanakataa ai kwamba ilikuwa aya hii inamzungumza yeye na habari zake. Kwamba je, umemuona yule ambaye tulimpa makarama yetu akajichuna nayo akaachana nayo akafuata matamanio ya nafsi yake, akaona atadumu katika hii dunia, akafuatwa na shetani akawa katika waliopotoka? Bal'am bin Ba'ura, wenyewe wanamuita Bal'am Ba'ura. Waisraeli wanamjua kwa jina la Bal'am Ba'ura, lakini Bal'am bin Ba'ura. Basi huyu bwana akawa amekuwa maarufu, watu wanafunga safari kwake kwa ajili ya matibabu na mambo mbalimbali. Hata siku moja akamjia mwanamke mzuri sana, ana matatizo yake lakini naye hana gharama. Shetani akamchezea, akamtamani yule mwanamke. Yule mwanamke akasema, mimi huwezi kunipata isipokuwa ufanye
moja katika mambo haya. Wengine wanatoa sababu mbalimbali, lakini mwanamke akafika mahali akamwambia ufanye moja katika mambo haya. Ama ulewe ama umuue mtoto mchanga. Balaam bin Baura akaona dhambi ndogo ni kulewa. Alipolewa akili ikawa chakari, akapewa upanga muue mtoto akamuua. Alafu akazini na yule mwanamke. Na matokeo yake akapata laana. Wanaeleza kisa hiki katika baadhi ya vitabu, lakini uhakika wake bado una maneno mengi juu ya haya yote niliyoyasema. Usije ukakichukua kwa nguvu zote kama ni tafsiri ya Qur'ani au kama Sheikh Msaba akasema tena ukashindane huko. Mimi nimekuambia yanayosemwa katika vitabu, lakini kuna mijadala wanazoni juu ya usahihi wa mengi yanayosemwa juu ya visa hivi. Lakini bado inaonekana kuwa ni watu waliopanda daraja halafu wakaanguka daraja zao kwa kuacha kumcha Mwenyezi Mungu. Tuko kwenye mlango wa takwa, na ndio maana hadithi hii inapokea. Fa inna awwala fitnati bani israila kanat fi nisa'i, kwa ni ya mwanzo fitna ya Israeli ilikuwa katika mambo ya wanawake. Rawahu Muslimun, hadithi hii kaipokea nani? Athalithu, hadithi ya tatu, an Abi Mas'ud radhiyallahu anhu, an ibn Mas'ud, kutoka ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Maana kuna Abi Mas'ud na ibn Mas'ud, hawa ni wawili tofauti. Huyu ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rawahu Muslim. Hii dua mashuhuri sana kwa wale wanaojua dua. Tunaisoma wakati mwingine kwa pamoja. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba wewe, alivyoomba Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Aliomba yeye akasema, hakika mimi ninakuomba wewe al-huda, uongofu. Nipe uongofu niongoke. Wat-tuqa ndio ule ucha Mungu. Niwe mcha Mungu na jiepusha na madhambi na nakutiwe. Wal-afafa, na kuyaona kinyaa maasi. Ndio kujiepusha au kuona kinyaa penye maasi, ndio afafu. Yaani yale maasi unaona machafu wewe, yatakuharibu, unaona kinyaa, unataka utapike hasa, ndio afafu. Kinyaa cha maasi, yaani yale maasi ni yaone kinyaa, ni yaone uchafu. Lakini neno jingine kujiepusha na madhambi, wala afafu. Walghina, na kutosheka. Sio utajiri, kutosheka, kwamba hata nikipata kidogo mimi niwe nimeridhika. Haya alikuwa akiaomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na sisi tuyaombe vile vile. Hebu tuitike amini ninaposema, Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Amin. Rawahu Muslimun, hadithi hii kaipokea nani? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliaomba haya, tena mimi na wewe tunasita nini? Na kigumizi kinatokea wapi katika kuyaomba mambo makubwa kama haya ya utukufu? Lakini somo letu liko kwenye neno tuka hapa. Piga mstari watuka, ipige mstari yone neno tuka ambayo ni takwa. Ndio somo letu mwenye kitabu, tunatokana na heading ya nini? Ya babu, babu mfitakwa. Mlango katika ucha Mungu. Kwa hivyo na hii Mtume aliiomba. Hadithi hii kaipokea Muslim. الرابع حديث يعني عن ابي طريف عن ابي طريف عدي بن حاتم الطائي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من حلف على يمين ثم راى اتقى لله منها فلياتي التقوى رواه مسلم kutoka kwa sahaba huyu abi tarif adi bin hatim at-ta'i رضي الله عنه قال امسما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول nimemsikia mtume salamu akisema man halafa ala yaminin, atakaye kula kiapo juu ya jambo lolote li anataka kulifanya, thumma kisha raa akaona jambo atqa lillahi, lina ucha Mungu zaidi kwa Mwenyezi Mungu, mina kuliko lile alilolia kiapo, faliyati taqwa, basi nalifanye lile la ucha Mungu zaidi kuliko lile alilolia nini? Kiapo. Rawahu Muslim. Yani kiapo kinageuzwa hichi. Ikiwa umekula kiapo kufanya jambo halafu kaliona lile jengine uliokuwa hutaki kulifanya ndio bora, basi fanya lile bora, lile lilokuwa si bora lifanyeje? Liache. Kwa mfano, umekula kiapo, wallahi lazim kwa jinsi alivyonikera hapa, akija mimi nitamfukuzilia mbali kwangu, mwisho mlangoni, toka mshenzi we. Umekula kiapo hicho. Halafu baadaye anakuja amekujia, lakini kama nitamkaribisha na kumwambia bwana wewe umefanya sivyo, niombe radhi, sitakuwa bora. Basi badilisha. Kalifanya lile lilokuwa bora kuliko lile ambalo umekulia.
Usinganganie jambo ambalo unaliona wazi kwa hili lina madhara, hata kama umekula kiapo, hata akizidiana kwa uzuri, kwamba akija kwa jinsi aliponekera akinitolea salamu yake nitamuitikia wa alaikum salam. Alafu baada ya lakini bora nimuitikie wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maana hii ni bora. Basi fanya hii bora kuliko ile ambayo si bora. Siku zote mwanadamu anatakiwa katika dini yetu ya Kiislamu afikirie mambo ya khairi zaidi kadiri anavyo anavyoweza. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea nani? Al-khamis, hadithi ya tano. Na kwa leo inafunga mlango ili tuanze mlango mpya. Anabi Umamata Sudi ibn Ajlani al-Bahili radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhutubu fi hijjati al-wada'i faqala taqullaha wa sallu khamsakum wa sumu shahrakum wa addu zakata amwalikum wa ati'u umara'akum tadkhulu jannata rabbikum. Rawahu Tirmidhi fi akhir kitab as-salati wa qala hadithun hasanun sahih. Kutoka kwa Abi Umamata Sudi ibn Ajlan al-Bahili radhiyallahu anhu qala kasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhutubu, nimemmsikia Mtume salamu akitoa khutuba fi hijjatil wada'i au fi hajjatil wada'i. He inaweza ikatiwa kisra na inaweza ikatiwa nini, fatha. Kwa hiyo imeandikwa fi hajja au hija, bil fathi ndio bora. Fi hajjatil wada'i, katika hija ya kuaga, maana ndio hija hiyo hiyo aliyohiji Mtume salamu, na ndio hija hiyo aliyoaga watu, na haukufika mwakani tarehe kama zile alikuwa ameshafariki dunia, ndio inaitwa hajjatil wada'i. Faqala kasema ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wasallu khamsakum, na salini tano zenu. Anakusudia salini sala za fardhi. Hapa inaonekana wazi kuwa sala ya witri si faradhi, kwa sababu ingekuwa ni ya sita ni sunna muakkada, lakini sio fardhi. Fardhi ni hizi zitano tu, alfajiri, adhuri, alasiri, magharibi na isha. Wasallu khamsakum, kaitaja wazi wazi, salini tano zenu. Wasumu sharakum, nafungeni mwezi wenu. Inaonekana wajibu wa kufunga ni mwezi mmoja tu wa Ramadhani, zilizobakia zote zabaki kuwa sunna, si faradhi. Ndio maana akasema mwezi wenu unajulikana na mwezi wa Ramadhani. Hatusemi ni kosa kufunga katika miezi mingine, hapana, lakini tunasema faradhi ni Ramadhani. Wa addu zakata amwalikum, natekelezeni zaka za mali zenu, toeni zaka za mali zenu. Wa atiu umaraakum, na watiini viongozi wenu. Hawa ni wale viongozi ambao wanafuata anavyotaka Mwenyezi Mungu, ndio waliotakiwa hapa eh. Tadkhulu jannata rabbikum, mtaingia pepo mlo wenu. Mwenyezi Mungu atujalie katika. Rawahu Tirmidhi wa hadithika ipo katika Tirmidhi fi akhir kitab as-salah, katika mwisho wa mlango wa sala. Wa qala hadithun hasanun sahih, na kasema hadithi ni nzuri sahih. Babu fil yaqini wa tawakkul, mlango katika uhakika wa imani na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Al-yaqin ni uhakika wa imani, wa tawakkul ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunataka kuzungumzia mambo yanayohusu uhakika wa imani na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio yaqini. Wanasema watu wa psychology, ikiwa umekaa mahala asubuhi mapema walfajiri kiza kiza, alafu kwa mbali ukaona kuna mtu anakuja, ukakadiria itakuwa amepanda punda au anaendesha baskeli, huna uhakika yule ni mtu anakuja, amepanda punda au anaendesha baskeli. Hiyo inaitwa shaka, kwa sababu huna uhakika juu ya kipi kinatokea. Akisogea karibu, unazidi kupata nguvu ya dhana, inaelekea sana yule ni punda, ule ujaji wake. Ukisikia sauti sasa, sasa hii ni yakini kwamba yule ni nani. Kwa hivyo yakini ni ule uhakika ambao haukufanyi tena we ufikirie jambo je jingine, ndio yakini. Waabud rabbaka hatta yatiyakal al-yaqin. Wengine pale wametafsiri yakini kuwa ni mauti, aina al-yaqin dhahiri ya hakika kabisa itakavyoonekana. Babun fil yaqini, mlango katika uhakika wa imani. Wa tawakkul, na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kumtegemea Mwenyezi Mungu ni pale ambapo unajua dhahiri kwa uwezo wangu kama binadamu hapa umefikia mwisho. Ni lazima ujiachie sasa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Lakini lilo bora uanze kumtegemea hata pale ambapo unao uwezo.
kwa sababu uwezo wako pia unaweza kukutana na vikwazo mbali mbali mbali. Kwa hivyo umtegemee Mwenyezi Mungu tangu mwanzo. Lakini mwisho wa yote ni pale ambapo unajua uwezo wangu umekwisha, umefikia kwenye ukomo, hapa namtegemea Mwenyezi Mungu, hiyo ndio tawakkul. Ni sawa na mtu mfano alikuwa baharini kwenye chombo. Chombo kile kikazama, yeye anajua kuogelea. Akaogelea, haoni kisiwa, haoni nchi. Paka fika mahala nguvu zake za kuogelea zimekwisha. Sasa kajiachia. Anaulegeza tu mwili, anachukuliwa na maji kama kitu kinachoelea, kokote kule atakako kwenda ndio huko. Sasa hapa yuko kwenye tawakkuli ya kweli, kwamba sasa anamtegemea Mwenyezi Mungu moja kwa moja, hana kitu kingine chochote. Qala Allahu Ta'ala, nimesema Mwenyezi Mungu mtukufu, walamma ra almu'minuna alahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Hizi aya zinahusiana na mambo ya vita vya Badri. Na tumewahi kudokeza kwenye mambo ya vita vya Badri, na tunakumbusha tena kwamba mwanzo wa Uislamu hawakuwa na nia kwenda kupigana vita. Walikuwa wana nia ya kwenda kuuteka msafara wa Makuraishi uliokuwa na biashara zinazotoka Sham, Syria. Na ilikuwa kwa sababu na wao mali zao kule Maka zimetaifishwa, zimetekwa na utawala wa Makuraishi pale Maka. Kwa hivyo walitaka kuzuia zile ili yaje mazungumzo. Kwamba kama mmezuia mali zetu na sisi tunazuia mali zenu, tunalipana vipi? Ndio lengo lilikuwa. Lakini wanafiki wakavujisha zile taarifa zikafika kwa makafiri, na ule msafara ukapata taarifa ukabadilisha njia, alafu makafiri wakajiandaa na watu kwa jeshi la watu 1,100 juu kuja kuwapiga watu kidogo sana. Na Mtume salamu hakuwemo katika kile kikosi cha kwenda kuuteka msafara. Lakini alipopata taarifa kwamba sasa vinakuwa vita, akawaandaa watu Madina waliopatikana wachache, wakaenda wakaunga mkono, wakapatikana watu kama 360, na baadaye watu 60 wakatoroka kwa udhaifu wa imani baada ya kuona jeshi la makafiri kuwa ni kubwa, na wengine walikuwa wanafiki. Kwa hivyo watu 300 wakapigana na watu 1,100 ni sawa na mtu mmoja kupigana na watu 4 katika hesabu. Inaitwa 1 against 4, moja dhidi ya 4. Na wale wana maandalizi ya vita makubwa makubwa, hawa mambo yao ni ya ghafla, lakini wakashinda. Sasa pale walipoliona kundi kubwa la makafiri, wako watu wakasema hivi na wengine wakasema vinginevyo, ndio anasema walamma ara almu'minuna alahzab, na waislamu walipoyaona makundi, qalu wakasema hadha ma wa'adana Allahu wa rasulu, hichi ndio alichotuahidi Mwenyezi Mungu na mtume kwamba tutafanikiwa tu. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na kasema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa ma zadahum na kuongezea kitu hicho illa imanan wa taslima, isipokuwa kumwamini Mwenyezi Mungu na kujisalimisha, kujikabidhi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala Ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u, wale ambao waliambiwa na watu hakika watu wamejikusanya, lakum kwa ajili yenu, fakhshaw muogopeni, fazadahum imanan, kukaongezea imani kufanya hivyo. Waqalu wakasema hasbunallahu, tosha yetu ni Mwenyezi Mungu, ni'mal wakil, na ni mbora mtetezi. Fanqalabu, basi wakaondoka, binehmatin, pamoja na neema minallahi zotokazo kwa Mwenyezi Mungu, wa fadlin, na ubora, lam yamsasum su'un, halijawagusa baya, watabahu ridwanallahi, wakafuata ridha za Mwenyezi Mungu, wallahu dhu fadlin adhim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye salio kubwa sana, hajalitumia lote hata siku moja wala hafilisiki. Hii inahusiana na vita vya Khandaki kama wanavyosema watu wa historia. Waqala Ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, watawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamutu, namtegemee yule ambaye yuko hai, hafi hata siku moja. Hao wengine wote unaowategemea, akiwa tajiri, akiwa rais, akiwa kiongozi, akiwa raia, akiwa mjanja, akiwa na nguvu, lakini wanakufa, Mwenyezi Mungu hafi. Kwa hivyo mtegemee yeye ambaye yuko hai na hafi. Akaisisitiza watawakkal 'ala al-hayy, halafu akasema alladhi la yamutu, mtegemee yule ambaye yuko hai na ambaye hafi. Maana yake wako walioko hai halafu watakufa, Mungu yuko hai na hafi. Waqala Ta'ala, nikasema tena Mwenyezi Mungu, wa 'ala Allahi falyatawakkali almu'minuna, na kwa Mwenyezi Mungu wategemee waumini. Akafanya takdim na ta'khir, wa 'ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu tu, falyatawakkali almu'minuna, na wategemee wenye kuamini. Hiyo ni kasra kwa takdim na ta'khir, kama walivyosema watu balagha. Waqala Ta'ala, nakasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa idha azamta fatawakkal 'ala Allah, utakapotegemea, utakapoamua jambo, basi mtegemee Mwenyezi Mungu.
Wala ayatu filamri bitawakuli, na aya katika kuamrisha kumtegemea Mwenyezi Mungu, kathira tunmaaluma tunziko nyingi na zinajulikana kwa wenye kuzifuatilia. Yeye kazitaja baadhi tu, kwa kukusaidia wewe mtoa mawaidha na nini. Wakala taala, na kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, waman yatawakkala ala Allahi fahuwa hasbu. Na yoyote anayemtegemea Mwenyezi Mungu, basi huyo ndio tosha yake, aikafihi, kwa maana atamtosheleza kwa mahitaji yake. Wakala taala, na kasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, innamal mu'minuna, hakika si vinginevyo waumini wa kweli, alladhina ni wale ambao idha dhukira Allahu, anapotajwa Mwenyezi Mungu wajilat qulubuhum, huogopa nyoyo zao, au maneno vijana huingia mchecheto. Nyoyo zao huingia mchecheto. Lakini mchecheto si neno zuri sana kulitumia katika masuala kama haya ya tafsiri ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu pia linatumika kwa kejeli. Ana mchecheto sana yule jamaa. Maana yake hajiamini. Kwa hivyo si vizuri kulitumia neno hilo, eh? Bora hivi bi wajilat qulubuhum, huingia hofu nyoyo zao, wa idha tuliyat alaihim ayatu, na zinaposomwa kwao aya zake Mwenyezi Mungu, zadatum imanan, waongezea kuamini, wa ala rabbihim, na kwa Mola wao yatawakkaluna, wanategemea siku zote. Wala ayatu fi fadli tawakkuli, na aya katika ubora wa kumtegemea Mwenyezi Mungu, kathira tunziko nyingi, maarufa tunzinajulikana kwa wenye kuzifuatilia. Wa amma la hadithu, ama hadithi zinazokuja kujenga maana hiyo. Fal awali ya kwanza basi, an ibn Abbas, kutoka ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mungu amwiradhi yeye Abdullah na babake mzee al-Abbas, qala kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, uridhat alayya al-umam faraaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ruhaytu wan nabiyya wa ma'ahu ar-rajul wal rajulani wan nabiyya laysa ma'ahu ahadun إذ رفع علي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي فقيل لي هذا موسى وقومه ولكن انظر إلى الأفق فنظرت فإذا سواد عظيم فقيل لي انظر إلى الأفق الآخر فإذا سواد عظيم فقيل لي أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب اللهم اجعلنا منهم. Tuishie hapo kwanza, alafu tutafsiri, tutasonga mbele. Manake hili ni treni na mabehewa. Wa amma al-ahadithu, amma katika hadithi, fal-awwalu, basi ya kwanza, an ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tume kasema, kwangu kaandika, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa alihi. Kwangu kaongeza wa alihi. Kwenu imu wa alihi. Haya, tuendeni. Uridhat alayya al-umam, yameorodheshwa kwangu mataifa. Umma mbalimbali zimeorodheshwa kwangu. Faraaitu nabiyya, katika usingizi bila shaka kaoneshwa, au katika maono ya kashfu ya wazi wazi kaoneshwa Mtume sallam. Faraaitu nabiyya, nikamuona nabii, wa ma'ahu ruhaitu, akiwa na kikundi kidogo wa nabiyya, na nikamuona nabii mwingine, nikamuona wa ma'ahu rajul wa rajulani, ana mtu mmoja tu au watu wawili, wa nabiyya laysa ma'ahu ahadun, na nikamuona nabii mwingine hana mtu hata mmoja. Wametumwa na Mwenyezi Mungu duniani hawa, lakini hawajaungwa mkono inavyostahili, na wengine hawakuungwa mkono kabisa. Idhrufi ali sawadun na adhimu, mara kwangu kukanyanyuliwa kiwingu kizito au weusi mkubwa sana, anakusudia watu wengi, kikundi kikubwa cha watu. Fadhanantu, nikadhani watu hao wengi, annahum ummati, kwamba ni umma wangu. Fakila li, nikaambiwa, hadha Musa wa kaumu, huyu ni Musa na kaumu yake. Walakin undhur ila al-ufuqi, lakini wewe tazama kwenye upeo wa macho yako mwisho kule. Fanadhartu, nikatizama, fa idha sawadun adhimun, nikakuta kiwingu cheusi kikubwa sana, kikundi kikubwa. Faqila li, nikaambiwa, undhur ila al-ufuqi al-akhar, tazama katika upeo mwingine wa pili. Fa idha sawadun adhimun, nikakuta tena kikundi kikubwa au kiza, kiwingu cheusi kikubwa, yani watu wengi. Faqila li, nikaambiwa, ummatuka, huo ndo umma wako. Wa ma'ahum 70,000, na ndani yao wao watu 70,000, yadkhuluna aljannata, wataingia peponi bighairi hisabin, pasina kupekuliwa. Hawakaguliwi, pita tu kama vile mtu mkubwa anapita airport au anapita bandarini, mzee nenda bwana wewe, hakipekuliwi kitu chochote, bila kupekuliwa, bila kuhesabiwa. 70,000 wataingia bila hesabu, moja kwa moja tu peponi, hakuna mjadala. Wala adhabin, wala watopata adhabu huko makaburini, wala zile adhabu za kusimama siku ya kiyama, kutoka majasho, kufadhaika, hawatopata wao. Wao wenye wako kwenye vivuli, wamestarehe. Thumma nahadha, kisha Mtume akanyanyuka. Fadakhala manzilahu, akaingia nyumbani kwake baada ya kusema maneno haya. Kawaambia watu maneno haya, kisha akanyanyuka akaingia nyumbani. Fakhadha alladhina,
wakaogelea, fakhadha an-nas, wakaogelea watu, fi ulaika, kuhusu wale lazina yadkhuluna aljannata bila hisabin wala adhabin, pasina kuhesabiwa, kupekuliwa wala kuadhibiwa chochote. Nani hawa? Watu wanajadili. Hawa 70,000 ni akina nani? Masahaba wanajadili, nasiye tumo wanajiuliza. Haya. Faqala ba'dhu, baadhi yao wakasema, falahallahum, huenda hao alladhina, ni wale ambao sahibu Rasulullah SAW, wamefuatana na Mtume SAW tangu mwanzo kule kwenye Uislamu mwanzoni kabisa. Waqalu, na wengine au masahaba zake wale waliokwenda naye. Waqala ba'dhum, baadhi yao wakasema, falahallahum alladhina ulidu fil Islam, labda hawa ni wale ambao wamezaliwa katika Uislamu, hawajawahi kuona ukafiri katika maisha yao. Falam yushriku billahi, na kwa hiyo kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wadhakaru washia, wakataja vitu vingi. Fakharaja alayhim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawatokea baada ya kusikia. Faqala, akasema, maladhi takhudhuna fi, nini mnachoogelea ndani yake, mnazungumzia nini? Faakhbaru, wakampa habari. Faqala, akasema, sikilizeni, humul ladhina la yarquna wala yastarquna wala yatatawaruna wala yatatayaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna, hao 70,000 watakaoingia peponi bila hisabu ni hawa, humul ladhina la yarquna, wale ambao hawazingui wenzao. Kuzingua sio kwa maana ile ya kisasa ya kumzingua mtu, kumdanganya, kumbabaisha, yani kumfanyia mazinguo kama vile kumpunga shetani. Sijui kama watu wanajua maneno hayo. Kumpigia ngoma akachagawa akapandisha mashetani, ndio yarkuna. Na hili linataka maelezo marefu sana. Ndio yule alikuwa akipigisha vile nini na vita nini viwale vile. Kimatu matu, kimatuka, sisi watu ni vizuka, twaogopa kufa, tutatuka, twaogopa kufa. Watu wanapandisha. Ndio kuzingua huko. Nimekwambia ile nyingine ya kwenu, wala wao waganga, wala wao waganga, kukuangua muhanga, wala wao waganga. So jadi ya kwenu hiyo. Sasa hawa ndio wale wanaochagawisha watu, wanaopandisha mashitani. Yule anacheka rasta kule, kuna kibuki huko nako. Kiko kibuki, sikuti kimehama, kiko bububu huko. Kilikuwa hapo karibu, eh? Wanachagawisha na nini, eh? Hawa ndio yarkuna, wanawazingua watu. Kuwatoa majini, lakini kwa njia hizo hizo za kishiri, za kishirikina. Hao, la yarkuna. Wengine wakasema, hata kama unampandisha kwa rukia kwa kusoma Qur'ani, bado kuna shubha. Japokuwa ni halali, wamekubaliana kwamba ukisoma Qur'ani, ukampandisha alafu ukamtoa, ukasema naye, itafaa, lakini hutokuwa katika watu 70,000 watakaoingia peponi bila kupekuliwa. Kwa sababu na wewe inaweza kuwa ndani yake kuna mambo umefanya. Fihi mafihi. Lakini hapa hatuzungumzii watakao kwenda motoni. Tutazungumzia watakao kwenda peponi bila kukaguliwa, bila kupekuliwa, bila hisabu. Wala yastarquna, wala wao hawataki kupungwa, hawataki kuchagawishwa, hawataki wao kupandishwa mashetani. Yaani wale wanaowapandisha wenzao ndio yarquna, na wao yastarquna, wale wanaokwenda wakataka wafanyiwe haya. Hawa wote watapekuliwa hisabu zao. Hawezi kuingia peponi bila nini? Bila hisabu. Wala yatatayaruna, wala hawaamini nuksi, kwamba kapita mjusi hapa, mjusi kafiri, mambo yashaharibika. Nimekutana na mtu fulani leo, lo, bundi kalia kwenye paa la nyumba yetu, patakuwa na msiba. Hawana itikadi juu ya vitu, wao itikadi yao iko kwa Mwenyezi Mungu tu. Hawaja alikhi, imani zao hawajazitundika kwenye vitu vinavyoonekana onekana hivi, kwamba mambo yangu mabaya mpaka nivae mvuje, utiwe kwenye kitambaa cheusi, nifungwe kwenye mguu au kwenye kiuno, kwenye kijimbi. Siku moja mahala fulani alikuwa kwa imamu anasalisha, siku hiyo kaja upepo mkali, kanzu ikapanda, anaherizi kama handbag ya mwanamke kiunoni. Bonge la herizi, sasa imamu wetu ana muherizi huu. Kumbe anaogopa asije kanyang'anywa kile kibla, naye kenda kwa waganga analinda kibla. Pana riziki pale. Hi. Sasa hayo ni mashaka. La yarquna wala yasquna wala yatatayaruna wala hawaamini mambo ya nuksi. Kama waliposema inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna adhabun. Qalu ta'irukum ma'akum ain dhukirtum bal antum qawmun musrifun. Hiyo suratu Yasini watu wengi wanaijua kwa sababu zake.
Mimi sishangai sana nikisoma aya za sura Yasin watu wakazifuatisha, sishangai sana. Yasin tabaraka kahfi, sishangai sana. Sanazijua hizi zina kazi maalum eh. Lakini ziko sura ukipiga hapa unaona mtu mmoja wawili anaweza kufuatisha wengine wakakuacha mkono, wengine wakakutumbulia macho wote. Hakuna anayekumbuka hata mmoja eh. Kwa sababu hazimo katika mpango kazi. Paka ziwemo ndani ya mpango kazi zile sura eh. Haya. Kwa hivyo Yasin imo katika mpango kazi. Ndio yale aliyosema kwamba Yasin yasaidia lakini naambia uwe nazo. Haya mpango kazi. Kwa hivyo wala tatayaruna wala hawaamini nuksi. Asili ya tatayuri inatokana na nutairi ndege. Na zamani walikuwa wanajenga tabia watu hasa katika maeneo ya Arabuni kwamba ndege anaweza akaleta baraka au akaleta nuksi. Na wako ndege ni wanuksi tu wanaoitakidi kama bundi. Mpaka leo sisi duniani kote bundi anaonekana kama ni ndege wa nuksi. Mpaka watu wa michezo wanasema bundi alia katika klabu ya Jangwani ujue pesa Yanga imefungwa. Ukisikia bundi alia kwenye klabu ya Jangwani ujue Yanga imefungwa. Yaani ile bundi maana kadi kitu negative tu kibaya tu kibaya tu eh. Sasa wao walikuwa nazo. Na walikuwa vile vile wakati mwingine akitaka kusafiri anamchukua ndege anamrushe alafu anamtizama anakoelekea. Anakoelekea ndege ndio anakokwenda japokuwa si safari yake alafu baadaye anageuza. Na huku mpirani wanaye wanarusha njiwa. Akielekea hivyo asema goli moja kipindi cha kwanza. Akielekea hivi goli moja kipindi cha pili, eh? Au kakaa katikati muda mrefu, ngoma draw eh, wanatabishiri wao kwa ndege. Haya mambo paka leo bado yameacha masalia katika fikra za watu. Kwa hivyo hiyo ndio wala tatawaitu. Lakini inatumika sasa katika maana ya nuksi za kila aina. Wala itakidi nuksi wala rabbihim yatawakkaluna. Na kumula wao wana kile. Fakama Ukasha. Akasimama sahaba moja anaitwa Ukasha. Bitashdidi lkaf. Ukasha. Na inajuzu bila shada ukasema Ukasha. Ukitaka Ukasha na ukitaka Ukasha. Sisi Kiswahili Ukasha lina maana gani? Lina maana ya shanga zinazotungwa zikavaliwa hasa kiunoni. Ndio zinaitwa Ukasha. Eh, na huenda ikawa na hindi maana yake ya Kiarabu. Lakini ni jina la mtu. Ukasha eh? Alikuwa hapo mchezaji mmoja wa mpira hapa. Anaitwa fulani bin Ukasha. Alikuwa kwa hapa Zanzibar. Ni jina ile. Haini jina la sahaba eh? Ukasha. Akasema Ukasha ibn nani? Muhassin. Hiyo ni swadi au badi kwenu nyinyi na nukta haina nukta hiyo herufi katikati. Swadi. Muhassin au Muhsin? Bin Muhsin eh? Hakuna shadda eh? Haya. Akasema Ukasha bin Muhsin. Akasimama, fakala akasema, udu Allah aniyajahalani minum. Muombe Mwenyezi Mungu, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu na mie niwe katika hao 70,000. Fakala, Mtume salama akasema, anta minum. Wewe umo katika hao 70,000, wala sina haja ya kukuombea 70,000 na wewe umo. Ewe Mtume salama inamana kaletewa na wajua wale. Kasema anta minhum, wewe ni miongoni mwao, huna haja ya kuombewa, tayari umo. Ndio yale nilokuambieni kwamba masahaba waliobashiriwa pepo, ukizifuata hadithi wako wengi sana, sio 10 kama tunavyofikiri sisi. Hawa 70,000 tayari wataingia bila hisabu. Hawa bila hisabu, hao watakaoingia kwa hisabu mbali, hawa ni bila ya hisabu, ni bila kukaguliwa. Na wengine watakaguliwa alafu wataingia vile vile wengi. Haya, fakala anta minhum thumma qama rajulun akhar, kisha akasimama mtu mwingine, hakutajwa nani. Bila shaka wale ambao wanawabagua masahaba na kuna masahaba fulani hawapendi, watamchomeka hapa mtu wasiemtaka kumtaja kwa jina, lakini hadithi haijamtaja kwa jina. Thumma qama rajulun akhar, kisha akasimama mtu mwingine, fakala akasema, udu Allah an yajalani minhum, muombe Mwenyezi Mungu anijalie mie katika hao vile vile. Fakala akasema, sabaqaka biha Ukasha, kisha kutangulia swala hili kuliomba Ukasha na mimi nishamjibu kwamba yeye yumo. Huyu anaonekana kama vile hajapata clearing eh, hajapata uhakika kwa yeye katika 70,000 yumo au hayumo eh, hajapata. Mutafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Neno sabaqaka biha Ukasha limekuwa methali katika lugha ya Kiarabu. Ukenda kuomba kitu
ambapo keshapewa mwenzio na hakipo kitu kile chengine pale kupewa, unaambiwa sabaka kabiha ukasha. Umefahamu? Imekuwa methali. Kama mfano mimi na kitu kitabu, kaja mtu kaniomba nimempa, halafu kitabu chenyewe kilikuwa kimebaki hicho hicho, wewe ukasikia ukaja kuniomba tena, bwana nasikia shekhe umempa fulani kitabu na mimi nipe, nikakwambia sabaka kabiha ukasha, kisha kutangulia nacho ukasha, manake hakuna tena hapa wewe cha kupewa. Imekuwa methali hiyo katika lugha ya Kiarabu, hasa cha kidini, sabaka kabiha ukasha. Hebu tuseme sabaka kabiha ukasha, sabaka kabiha ukasha, sabaka kabiha ukasha. Imekuwa methali hiyo katika lugha ya Kiarabu, hasa cha kidini, kwamba ukenda kuomba kitu ambacho mwenzako kishapewa na hakuna tena kama kile cha kupewa wewe, sabaka kabiha ukasha. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ime nini, imepokewa na Bukhari na nani? Ana tafsiri arruhaitu bidhammi rai, kwa kutia dhumma re, tasghiru rihtin, kasema kudogosha neno rihth. Kwenu kasema rihti au rahat? Rahti, na mimi ndo ninavyokumbuka. Wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ard, lakini kwangu kanitilia Kisra kasema rihth. Nikasema haya bwana, hao ndio Waarabu wanaandika vitabu halafu vinachapishwa vinakuja mpaka kwetu, lakini bado na sisi tunayo nafasi ya kusema hili? Hapana. Tumefahamiana eh? Asije akafikiri mtu kwa kuwa kimechapishwa Arabuni na kimeandikwa na Waarabu na kimeletwa huku kwetu, tena sisi sote tutakuwa hatujui kitu na kwamba kila kilichomo mle kitakuwa sawa, hakuna sehemu ya kusema letu. La hasha. Tumefahamiana eh? Na hichi naona kama kimechapishwa India. Haya. Kwa hivyo rahti ndio ninayokumbuka zaidi kuliko rihti ya? Basi tasghiru rahti, ni kudogosha neno rahti kijikundi hichi sasa. Ruhait kitakuwa kijikundi. Ikiwa rahti ni kikundi, ruhait kitakuwa kijikundi au kikundi kidogo. Ukitaka kusema kwa maneno marefu utasema kikundi kidogo. Ukitaka kusema maneno mafupi utasema kijikundi. Au wale wenzetu wa bara kule wengine wanasema kakundi. Wanatumia kawa kakundi. Sisi tunasema kitoto, wale wanasema katoto. Mnifahamu eh? Kimkate kamkate, kijumba kajumba, kasimba kadogo. Ndio maana siku moja nilikuwa nasema kule, nikatoa mfano wa kile kikuku kike kiwikacho kokoriko kaka kwako kiko. Yule jamaa akanambia kaleka kuku kake kawa kako kokoriko kaka kwako kako. Umefahamu? Mimi nimesema kile kikuku kike kiwikacho kokoriko kaka kwako kiko. Yeye akasema kaleka kuku kake kawa kako kokoriko kaka kwako kako. Ili kile penye ki, yeye akasema ka. Lakini hizo ni lahaja. Wao wanatamka hivyo, sisi tunatamka hivi, lakini sote tunamaanisha kitu kidogo. Kijumba wao wanasema kajumba. Kitoto wao wanasema katoto. Kamwalimu, kimwalimu. Si ndio mzee? Kapanya. So kuna sehemu kule Tunduru inaitwa Nakapanya. Nakapanya eh? Alipoambiwa yule kiongozi kutoka Zanzibar, asubuhi utakunywa chai na kapanya. Alafu chakula cha mchana utakula na nguruwe. Alafu usiku utalala na nyumbu. Ambao hayo yote ni maeneo katika kusini, kutoka njia kutoka Tunduru kuja Mtwara. Asubuhi utakunywa chai na kapanya, eneo linaitwa Nakapanya. Mchana utakula chakula na nguruwe, yani kuna sehemu inaitwa na nguruwe. Halafu usiku utalala na nyumbu, kuna sehemu inaitwa na nyumbu. Akasema siwezi kunywa chai na kapanya bwana mimi. Halafu na cha mchana nkale na nguruwe kabisa. Mimi Muislamu bwana. Na huyo nyumbu shatanipiga mateke. Kaambwa haya ni maeneo yanaitwa hivyo, na kapanya, na nguruwe na nyumbu. Tembea uone, kana watu usikie, usijifungie. Arruhaitu bidhammir ra'i tasghiru rahti, kakundi au kikundi. Wahum, na wao wanawatafsiri ruhaitu ni duna asharati anfusin, chini ya nafsi kumi. Watu tisa kushuka chini, kuanzia tatu kwenda juu mpaka tisa. Hapo katikati ndio kitakuwa ni ruhaitu.
wal ufuqu an-nahiyatu wal janib, ni upande na upande. Janib na nahia ni maneno yanayofanana. Wa ukasha bi dhammi al-aini wa tashdidi al-kafi, kwa kutia dhumma aini na shadda ya kafu. Ukasha wa bi takhfifi, na vile vile kwa kuiwepesisha ukasha. Wa tashdidu afsahu, na kutia shadda ndio fasaha zaidi kuliko kuacha kutia shadda. Kwa ngume kasema wa tashdidu wa afsahu, kuna wawu hapa kaizidisha, baada ya tashdidu haina haja yote. Kwa nuka sema wa tashdidu afsahu, hakuna wawu mbele, ndivyo inavyotakiwa. Watashdidu na kutia shadda ndio fasaha zaidi kusema ukasha kuliko kusema ukasha. Lakini ukisema ukasha bila shadda vile vile ipo, kini haina nguvu kuliko hii yenye shadda ukasha. Na sisi hatuwezi kusema ukasha Waswahili. Sisi shadda tunazitamka mara chache sana Waswahili. Sisi Waswahili shadda hasa kwetu kazi, mpaka ifikie kutofautisha baina barabara na barabara. Alipigwa barabara, alipigwa barabara hapa. Barabara ni njia, barabara ni kitu kilichofanyika katika uimara, pale pana shadda. Katika na katika, vitu vili tofauti. Katika vipande vipande, katika mambo yanayozungumzwa hiyo ni nyingine, na mambo kama hayo. Kwa hivyo huyu unaweza kumsoma ukasha, unaweza kumsoma ukasha, kini bora kusema ukasha kuliko kusema ukasha. Athani, hadithi ya pili, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aidan anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu Allahumma a'udhu bi izzatika la ilaha illa anta an tudhillani anta alhayy alladhi la tamutu wal jinn wal insu yamutuna. Muttafaqun alayhi wa hadha lafdh Muslim wa ikhtasarahu al-Bukhari. Adhana tayari. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya الثاني عن ابن عباس رضي الله عنهما حديث يبيلي كتوك عبد الله بن عباس مقام راضي نباباك أيضا بلا بلا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول كما متوب صلى الله عليه وسلم كسيما من نهاية كما يقول لكوا نسيم ويا دستوري نراتب ذاك ننير ذاك. اللهم لك أسلمت ewe Allah kwako nimejikabidhi, wa bika amantu na kwako nimeamini, wa alayka tawakkaltu na kwako nimetegemea, wa ilayka anabtu na kwako nimejirejesha, wa bika khasamtu na kwa sababu yako mimi nimegombana na watu wasiotaka kukuamini. Ndio makafiri wamegombana na mtume sallam kwa sababu ya kumtetea Mwenyezi Mungu, iko wazi. Allahumma a'udhu bi'izzatika, ewe Mwenyezi Mungu najikinga kwa utukufu wako. La ilaha illa anta, hakuna budi wako haki isipokuwa wewe. Antudhillani, kuniachia nikapotoka. Antal hayyu, wewe uliye hai, alladhi la tamutu, ambaye hufi. Wal jinnu wal insu, na majini na watu yamutuna wanakufa. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim, wa hadha lafdhu Muslim, na ili ndamko la Muslim. Wa ikhtasarahu al-Bukhari, na Bukhari akaileta kwa mukhtasari tu. Kamalizia hapa, wabika khasamtu. Allahumma laka aslamtu,
Ewe Mwenyezi Mungu, kwako nimejikabidhi, wa bika amantu, na kwako nimeamini, wa alaika tawakkaltu, na kwako nimetegemea, wa ilaika anabtu, na kwako nimejirejesha au nimerejea, wa bika khasamtu, na kwa sababu yako nimegombana na watu. Kamalizia hapo hapo. Muslim kaja na nyongeza hiyo ya ziada. Athalithu, hadithi ya tatu, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aidan qala hasbunallahu wa ni'mal